hatujapendezwa na ile ripoti ambayo imetoka katika task force ambayo inaongozwa na Raymond Komen, waziri wa biashara. Ameweza kutoa mapendekezo ya kwamba katika kipindi cha mwaka moja, ya kwamba mji wa Nakuru kuna mambo yatakayofanyika. Kwanza kabisa mahali hapa ambapo tumesimama ni mashambani stage. Amesema kwamba hii stage itakuwa decommissioned ili kwamba magari yale yote yako Kenya Avenue yatolewe yaweze kuwa parked hapa. Pia amerecommend kwamba hiyo kamati yake ya task force imerecommend ya kwamba vibanda vyote, na wanasema sio vibanda, wanasema kitu yoyote ambayo ni ya mabati katika Nakuru, kuanzia pale Masai Market, Club Lane, Odinga Odinga Road, Odinga Odinga, katika maeneo ya Karimbax, katika eneo ya East Road, ya kwamba zote ziweze kubomolewa katika Borogoshwa Road. Pia ameweza kutoa ripoti hii, imesema kwamba ya kwamba Top Market, soko ambayo ni ya kihistoria, itaweza kubomolewa, na wale wako pale katika Top Market na wale vibanda zote ziko pale zisemekane kwamba zibomolewe, na kwamba Top Market wafanyibiashara wote wapelekwe kule katika ile eneo ya wakulima. Pia pale katika kichinjio pale fire station kuna ile soko ambayo imeanza kujengwa. Wakasema imependekeza kwamba vibanda vyote, yani wafanyibiashara wote wa soko katika wakulima market watahamishwa pale kwa kipindi cha mwaka moja. Sisi kama wafanyibiashara tunahuzunishwa na tumekasirishwa because there was no public participation ya kuweza kufikia mambo kama haya. Tunajua kwamba hizi vibanda ambavyo vinaitwa ni vioski vinalisha watu wengi sana. Pia sisi kama wafanyibiashara hatumekataa katakata ile stage ambayo inajengwa pale katika gatehouse kuelekea KFA ambayo imeanza kujengwa na County Government of Nakuru. Kwa nini tunasema hivyo? Hiyo stage tunaona kwamba ni kiwanja ya railway. Kama vile tulivyokuwa tunasema hapo awali, Governor Lee Kenyanjui ndiye ambaye amehusika katika ubomwaji wa biashara zote katika maeneo ya kiwanja ya railway, imeanza kujidhihirisha. Kwa sababu wameanza kujenga mahali pale, wanasema kwa kipindi cha muda mfupi magari yote yatapelekwa mahali pale. Kitu ningependa kusema ni kwamba hatutakubali maisha ya watu wa Nakuru iweze kuangamizwa. Kwa nini? Hiyo barabara hata sasa, hata kabla hiyo stage ijengwe, watu kila mwezi tunasikia wanagongo na magari. Kiwa kwamba hata jenga daraja kutoka pale Odion kuingia katika stage ya railway, hatutakubali magari yaende mahali pale. Na tunaomba kwamba yule county commander wa polisi Bwana Tito Kilonzo, umezoea kutumiwa kama mtu wa mkono na Governor Lee Kenyanjui. Tunajua kufikia sasa shilingi milioni 17 zimetumika kupatia polisi kuja kuharasu watu katikati ya mji wa Nakuru katika mambo ya kusema kwamba wanaenda kupigana na watu wa matatu. Pia tunaomba rais na ile vitengo vya kupigana na ufisadi waweze kutuelezea 17 million ambao county government ya Nakuru imetoa kupatia polisi. Hii pesa imetoka katika mfuko gani? Kwa sababu katika public participation ya mwaka uliopita hatukupanga kwamba polisi watapatiwa milioni 17. Kwa hivyo Tito Kilonzo na yule ambaye pia ambaye ni county commissioner Erastus Mbui wanatakana wachunguzo na vitengo vya ufisadi kuweza kujua hizi pesa wanapatiwa na Governor Lee Kenyanjui za kuweza kuharasu watu wa Nakuru vimetoka wapi. Kwa hivyo sisi ombi letu ni moja. Hii task force report recommendation ambayo imetolewa, tumekatana na hii task force recommendation. Kututukana sisi kwamba hizi vibanda vyetu ni mabati, hiyo ni madharau ya hali ya juu. Ati kwamba hizi vioski vyote vitatolewa wapande miti, waweke njia za watu wa kutembea miguu. Kwani sisi si wanadamu? Wanatuchukua kwani sisi si wanadamu? Kwa hivyo governor, tunakuonya kama washikadau katika kaunti ya Nakuru. If you don't shape up, we are going to ship you out. Ikiwa kwamba wewe utatumwagia unga, sisi tutakumwagia ugali. Na tuwezi kubali town ya Nakuru iweze kuvurugwa na kuisha, kwa sababu sisi ndio tunajua uchungu wa kujenga. So mwenye amekuja kubomoa, sisi hatumtaki katika kaunti yetu. Kama kuna wakati tumehuzunika, kama kuna wakati sasa tumeanza kuona wacha maafa ambayo yalikuwa nyuma, kama kuna wakati sasa tumeanza kuona maafa mengine mapya yatatokea, sasa ni wakati huu. Kwa sababu tumeambiwa ya kwamba Kenyatta Avenue hakuna gari hata moja litakuwa huko likiegezwa. Pia watafanya kukue na pathway ya watu. Kwa hivyo Kenyatta Avenue utakuwa ukiangalia ukiwa hapa kutoka mwisho mpaka mwisho, unaona kukiwa empty. Hapa mashambani zile gari zitatolewa pale Kenyatta Avenue, zote zitaletwa hapa mashambani. Hapa mashambani hizi vioski zote mnaona ambazo anaziita mabati, unaita mahali ambapo watu wanatafutia pesa unaviita mabati. Pia akasema Top Market, Top Market itatolewa mahali pale ipelekwe soko ambayo ni soko kuu. Top Market wanasema watajenga a four story building ambayo iko na basement ambayo itakuwa na parking. Na parking ni hao watakuwa kilipisha na wanakula ile pesa. Vioski zote na kurumzima kutoka Gusii Road, wapi zenye ziko upande wa Menengai, zote zimeelekea sokoni. Kioski yoyote katika CBD, katika Nakuru Town, wameziita mabati na wamesema zote zinangolewa. Je, swali ambao tunauliza,
hawa watu wote zaidi ya 5,000 ama 10,000, hawa watu wote wataenda wapi? Hiyo ndio swali kuu ambao tunauliza. Na ukitoa watu, wapatie solution. Kama kuna kiosk unatoa, wapatie solution. Nimewatoa hapa, nimewaweka hapa. Nimewatoa hapa, nimewaweka hapa. Toa solution. Then kutoka hapo, akasema kuna wasili na pikipiki na pia boda boda na gari zote za kubeba. Amesema hakuna kitu yoyote itakuwa ikibebea town. Tunajiuliza, town anataka ibaki na wanyama. Kwa sababu kama ametoa hawa watu wote na ametoa karibu kila kitu yote yenye inabeba, anataka town ibaki na wanyama. Hapa tulimuuliza siku moja, anataka kupanda bangi, ama anataka kupanda cabbage, ama ni sukuma wiki, ama ni mandizi. Anasema atajenga railway, ikuwe stage. Railway itakuwa stage hadi, na ina mpaka outlet. Kama ni kujenga, ajenge bridge, ambao itakuwa ikivukisha. Lakini gari yezi beba hapo, na ianze kutokea kwa roundabout. Hatujawahi ona dunia mzima. Ati gari inatoka hapa, inaanza kutokea kwa roundabout. Hijawahi tokea kitu kama hiyo. So, tunaomba hivi, wewe ukiwa kama governor. Governor toa pamba ambayo umeweka kwa masikio. Governor, kama mdomo wako umewekwa sellotape, tafadhali fungua. Sasa raundi hii ongea na uweze kuongea mambo kinagaubaga. Kwa sababu, kama utabomoa hizi vibanda, hata kama wewe utaki watu wakae hii town, jua ya kwamba ulitukuta na tumekupea miaka ngapi? Miaka tano. Baada ya hii miaka tano, umebakisha mwaka moja sasa. Mwaka moja, tunakuambia hivi, ikifika saa mbili ya 2022, wewe ukuwe umepanga nguo zako na kila kitu. Ukifanya nini? Ukifanya nini? Akuwe akihama kwenye atahamia. Sisi tunaomba hivi. Kwa sababu tumeishi Nakuru town miaka mingi. Wewe utaharibu town na siku moja. Wewe utaondoa town na watu town na siku moja. Sisi tunakuomba hivi. Wewe kuja, kaa chini na watu, waulize kile ambacho wanataka. Wacha mpangilio uweze kuwekwa na kila mtu. Ita public participation. All the sectors in this town, waite, kaa chini nao, waulize, je, nyinyi ni watu wangu, mungependa tupange town kivipi. Lakini uwezi kaa chini huko na watu wawili, Keshohe na Beatrice, na Keshohe na Beatrice ni watu ambao mpaka wamechukua mpaka pesa ya hii county, wamepeleka, wamejenga mpaka, wamenunua maploti hapa Barnabas na mali. Wengine wamechukua mpaka lunches, wananua lunches, mashamba makubwa makubwa, wameweka farasi. Tulichagua watu waende wakanunue farasi. Sisi farasi tunaweza kula farasi? So tunaomba hivi. Sisi ni wakaaji wa Nakuru, tusaidiwe. Tunaomba president wetu kwa sababu tunampenda sana. Yeye amesimama na watu kabisa wa nchi ya Nakuru, wakaaji wa Nakuru. President, tafadhali ingilia kati hili jambo kwa sababu sisi tunakupenda na tunakupenda sana. Ingilia kati ili uweze kuongea na huyu bubu ambaye haongeangi na kisiwi ambaye hasikiangi. Na tunasema hata kama ni mipango inafanywa na hii town si yetu pekee yetu, hiyo tunakubali. Lakini mambo ifanywe gradually. Tunataka atuite, atuhusishe kwa hii mipangilio kwa sababu mimi nimestuka kusikia hata hizi vibanda ambazo zinaitwa ni mabati zitabomolewa zote, na hii na hii kiwanja ya mashambani ifanywe kitu inaitwa parking. Mimi nikiangalia ninaona hata hii magari, kwa nini sifanywe vice versa? Badala ya hizi private cars, ambaye huwa hii private car iwezi leta abiria ilete hapa kwa stage, hii private car iwezi beba mlemavu imfikishe mahali kwa stage mahali anaenda. Kwa nini private cars zisiwekwe penye anatengeneza huko? Penye anatengeneza huko, apeleke private cars zote, mtu akifunga anaenda ofisi yake. Lakini matatu zikubaliwe kuweka watu na kuwatoa kwa town, CBD. Kuambia rais popote alipo, sisi kama wakaji wa Nakuru, tuko pamoja na rais katika safari yake. Lakini hatutaendelea hivyo kama vile ambavyo tunaendelea kuumizwa na kugandamizwa na vile ambavyo governor anamanage Nakuru County. And especially wale ambao tunaita stakeholders, sisi kama washikadau ambao tumeteseka, ambao unaona sasa kila mtu anafukuzwa katika mji wetu wa Nakuru. Kama yeye ameshindwa kumanage Nakuru County, atuachie tuweze kuapisha, hata kama ni Gekari akuwe acting governor, awe Arama akuwe deputy governor, na tuweze kuambia watu waongoze county yetu. Kama namna gani sisi hatutaendelea kuteseka na mtu ambaye anatuita wakora, wezi na majina ambayo haifai. Kwa hivyo sisi tunataka kumalizia tukiambia Uhuru Kenyatta mahali haiko. Sisi watu wa matatu wameumia, wamama wamekufa na pressure, diabetes, na watu wengi wanaumia, na vijana hata waboda na watu wa rola wamekosa kazi. Kwa hivyo simama na sisi na utusaidie, na sisi kama Nakuru tuko tayari kukuunga mkono hata kwa hii mambo yote. Ama na maana gani?